of the life. We demand, justice, For Abdullahi. We want impunity, to end in northern Kenya. We demand, justice. Wanchikwe. Tunataka. Mauaji. Ikome. Garissa. Kaskazini. Mashariki. We demand. Justice. We demand justice. For Abdullahi. We demand. Justice. For Abdullahi. Haki yetu. Tunataka ikome. Garissa. Na kaskazini. Haki yetu. Garissa. Na kaskazini.